Yo, mambo vipi? Kupitia kwenye comment ambazo nilitamka kwenye tutorial iliyopita kwamba watu watoe maoni, wanahitaji tutorial ipi ambayo wanahitaji nimfanye kwenye siku ya leo baada ya ile tutorial ya jana. Kuna comment ambayo kuna mtu alihitaji kumixiwa kwaya, sauti nyimbo ya kwaya, yani mwanzo mwisho, yani mixi pamoja na mastering ya kwaya. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nitakifanya leo. Kwa hiyo na wewe kama unahitaji, kuna tutorial ya kitu ambacho unahitaji kukijua, weka kwenye comment hapo chini, mimi nitapitia halafu nitakifanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunakifanya, utasikiliza sauti zako kwanza. Hizi sauti ngoja nizitoe kwa sababu nishakuwa nimezibalance balance baadhi. Ngoja nitoe. Lakini tayari sauti zangu nilishakuwa nimeweka autotune na nilishakuwa nimezipani. Kwa hiyo autotune najua ni kitu cha kawaida ambacho wengi wanaweza kakifanya, sio lazima nielekeze. Kuna tutorials nyingi ambazo nishafundisha hicho kitu. Kwa hiyo nimezipani sauti na nimeziweka kwenye magrupu kama nilivyoziweka hivi: sauti ya kwanza, ya kwanza, ya kwanza, sauti ya kwanza mpaka hapa zipo kwenye grupu lake la sauti ya kwanza hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa utaanza hii ya juu, ni main. Hata huku utaona hii ni main. Alafu zinazofuata una pan left, una pan right, una pan left kidogo, una pan left kidogo, right kidogo. Kwa hiyo nitaanza kumixi sauti ya kwanza. Namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana. Sauti ya kwanza taanza na hivyo kama ifuatavyo. Namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia, namwimbia Bwana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nitakifanya mimi kwenye kwaya huwa siweki ma plugin mengi. Kitu cha kwanza ambacho nitaweka multiband compressor. Namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana, yeye ni mwamba wa uzima, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana. Hicho kitu cha kwanza. Cha pili nitaweka hiyo hapo denoiser. Cha tatu huwa napenda kuweka reverb mbili. Kuna reverb ya kwanza kwa ajili ya kutafuta space ya vocal, lakini utaisikiliza namna ambavyo itakuwa ina sound. Ni reverb ambayo natumiaga kuweka kunani kuweka space ya vocal. Kwa hiyo nitapunguza, nitaweka 30 au 40 mara nyingi kutokana na vocal za watu. Namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo. Unaona utofauti nikizima na nikiwasha? Hapa nimeizima, namwimbia Bwana, hapa naiwasha. namwimbia Bwana. Kuna kitu nakiona cha tofauti. Baada ya hapo, nakuja naweka one knob water stereo kwa ajili ya reverb, naweka namba 4. Namwimbia Bwana. After washa na biti yako utaisikiliza. Unasikia eh? Nikiona siipati vizuri nitapunguza sauti ya biti. Alafu pia nitakuja kwenye hii yenyewe, nitaiongezea sauti ya output kwenye stereo output, nitaweka sifuri. Namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana. Naongeza kidogo sauti ya biti. Namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana. Baada ya hapo
unakuja sauti ya pili. Mimi kitu ambacho huwa nafanya, huwa sitaki zipishane sana. Kwa mfano nikiwa nimemix sauti ya kwanza hivi, huwa naikopi preset yake kama ilivyo. Japo unaweza ukatumia preset hii tena ukataka kuseti sauti ya pili, lakini kwa sababu sauti ni zile zile, huwa ninachokifanya naikopi hii preset kama ilivyo, naikopi na kuja kwenye sauti ya pili naipesti kwa njia hii. Kwa ukiplay utakuta sauti hizo zile. Namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, Nagundua hii sauti ya pili ina namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana, yeye ni mwamba wa uzima. Baada ya hapo nitakuja kwenye sauti ya tatu. Nitakachokifanya, nitaikopi tena hii preset kama kawaida, nitakuja hapa nitaipesti kama hivi, afu nitaifungulia. Namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana. Utakuja sauti ya nne na yenyewe pia utafanya hivyo hivyo. Hii inakusaidia kuto kutengeneza utofauti wa boko boko, ziwe zinawiana. Namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia. Kwao nikifungulia na main, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana. Nadhani hicho ndo kitu cha msingi sana kwenye kumixi sauti nyingi hasa za kwaya. Ukija kwenye lead vocal na mixi tu kama unavyo mixi sauti nyingine, wala huwa haina mambo mengi. Kwa hiyo tutakuja kuangalia kwenye mastering kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Kitu cha kwanza, hizi huwa niliziweka kwa ajili ya kukata. Utaingia kwenye hii UV 22 hawa. Hii hapa huwa inasaidia kutuliza mziki usiheng. Kwa hiyo kisha ifungua unachukua 24 bits. Baada ya hapo, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana. Ukiusikiza mziki wako unaona kabisa ni mziki ambao uko soft kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho utakifanya baada ya hapo ndio unakuja kuweka mastering yako sasa. Sasa mastering nishai kufundisha aina nyingi sana za mastering. Nilishawahi kusema kwamba kuna mastering ambayo mtu anatumia clamp tape, anatumia ile clear soft hii hapo. Namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana. Akitoka hapo anaweka L2 kwa ajili ya kuboost mziki. Kwao na huku pia nitatumia tu hiyo hiyo. Namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana. Kwa hiyo ukiona, ukiangalia hapo utaweza kukuta kuna vitu sasa ndio unaanza sasa kubalansi taratibu. Kwa mfano kama reverb unapunguza, unaweka labda mbili na nusu. Unakuja sauti ya pili tena, reverb unaweka mbili labda na nusu. Hapo sasa ndio unaanza kubalance kutokana na sikio lako, kitu gani ambacho unaona unataka kukisikia. Namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo. Kwa ukisikiliza unaona kabisa sound inatoka nzuri. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo njia ambayo watu wanaitumia kumixi nyimbo za kwaya. Kwa hiyo
endelea kusubscribe, endelea kufuatilia tutorials nyingi kwenye akaunti yangu, endelea kuwatumia wengine, lakini pia usisahau kama kuna aina ya tutorial unataka kujifunza, andika tu message comment hapo chini kwenye hiyo comment hapo chini, mimi nitaona alafu nitafanya. Yeah.